ningeomba madaktari, wizara ya afya, madaktari, ndugu zanguni, serikali ndio kila kitu. Inashangaa kwenda sipitali Makadara naandikiwa madawa yote mpaka Panadol ambaye ndio iko bei ya chini, naambiwa niende kununua kwa chemist. Wagonjwa wanateseka pale kwa sababu hakuna madawa. Serikali maana yake ni nini? Hakuna madawa kwa hospitali. Mgonjwa anaenda pale, madaktari wanapita wanamwangalia tu. Ingekuwa mimi ndio nina uwezo ule kama wizara wa afya nashikilia pale ile sekta, ningesema ya kwamba madaktari wanaume na madaktari wa kike, madaktari wanaume wale watibu kibiao na madaktari wa kike watibu kibiao. Maana yake pale mimi naona pale kuna shida kubwa. Mgonjwa anaenda pale ako ICU, anataka kuumia, anataka kufa. Daktari wanapiga story mwanaume na mwanamke pale. Mtu anaumia pale, damu labda ameriki, labda amekongwa na gari, baada ameteseka sana. Hiyo kitu kimenipa mbaya, kimenipa mawazo mengine, hata sijui tuko Kenya gani. Na ukiandikiwa dawa kwa chemist, daktari anakuambia enda kwa chemist fulani. Mimi nimechunguza, nimeona ile chemist ni yake, amefungua pale, ameweka mfanyakazi, hata anakutuma pale uende kununua dawa. Hiyo kitu kimeniuma sana. Kimeniuma sana.